Mwachilie huyo mama. Na hisi leo mwachilie. Mmemtesa ya kutosha. Mwachilie huyo mama, mwachilie huyo mama. Huyo ni moto umekamata, mwachilie huyo mama. Mwachilie huyo mama, mwachilie huyo mama. Mwachilie huyo mama, mwachilie huyo mama. Mwachilie huyo mama leo. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Malaika wameshuka. Kwenye tumbo. Out. Out. Kuna nguvu za uponyaji hapa. Inua tu mikono yako. I want you to take you back in your marriage. Pesa yako imekwama. Kila biashara unaanza kufanya inachelewa. Leo milango yako inafunguliwa. Somebody alikasti maisha yako. Akasema hutawahi enda mahali. Akasema hutawahi kaa kwa ndoa. Uliachwa ukiwa huna makosa. Ulisaulika ukiwa huna makosa. Ninatoka mahali hapa mpaka kwa nyumba yako. Ninatoa roho ya mende. Ninatoa roho ya panya. Ninatoa roho ya kunguni ambayo inafuatilia maisha yako, ambayo umelishwa yenye chakula. Inakamata. Huo ni moto kwa maisha yako. Inatoa sura mbaya ambayo umevalishwa na waganga na wachawi. I command to break. I command to break. Hiyo chakula uliolishwa inachomeka. Achilia watoto, achilia mume wake, achilia ndoa yake, achilia maisha yake. Una uwezo. Kila mlango uliofunga leo inafunguliwa. Hao wanaume kwa hawataki kuondoa. Tunataka kusambaratisha ile spirit ambayo imezuia watu kutulia, watu kubarikiwa, watu kuendelea. Roho ya magonjwa iko kwa hiyo familia. Kila wakati watu wanapoingia kwa connection, magonjwa inainuka na inaleta hasara kwa hiyo maisha. Inua juu mikono yako. Nataka uamini kwa sababu ya huyo kijana. Nguvu ambazo Mungu ametupa. Rasuka patata. Kila mmoja mikono yako. Vifungo. Kila kasi na kukaa bila makome ambayo ilitamka juu ya maisha yako. Leo moto kote ya makasaka. Ya sakata radabada. Hiyo miyengi na ngondo. Hiyo misimu inamwaga. Anisaidie kumboa. Misizi ya majini. Misizi ya laana. Misizi ya magonjwa.